In the African culture, mwanamke mwenye kona zaidi ya 2 men, huyo ni nani? Mwanamke. Hebu divine. Bado ni mwanamke. Ati bado ni mwanamke. Okay. Aizo hapo kuna kitu hapo mimi nataka useme. Mwanamke mwenye ako na more than 2 men. Huyo ni nani? Yaani ana ndinyo na zaidi ya nani? Ana maboyo wawili. Akona maboyo wawili. Si ana ikosi. Kuna sikumbuki jina yake. Anaitwa nani? I don't know. More than two. He's a polygamous man. Yeah. And he's a breast man. So why did you have? You remember the kiwa? Why do you have to call a woman a very vulgar name? Na mwanaume mnamuita polygamous. Find a better word. Because. Solomon. How many? Yeah, I recall why it is. No, the same case munatumi. Unajua nowadays in equal rights. So msitumie jina namba yako mwanamke. The right name for a woman who has two husbands is called polyandry. Equal rights. By saying, a woman shall never be equal to a man. Family. Hao watu wanafanyanga kazi safi sana. They do everything na bibi yake. Ni Africans ama ndio watu wa majuu? Indians. PKs ni wa huku. Na huku. Wa huku Kenya.
Nani ajamjua, adiukipe ajamjua. Tunataka adiukipe. Sijui adiukipe tufanyie research hapo. Adiukipe. Atusemi wewe uke. Niache niambie kitu. Atusemi ati hatuwezi kupika. Naweza saidia. I have an uncle. Ni mkupika. Kwenye mimi nina admire. Sida hizi ni commander niambie. Yeye hawezi kaa kwa nyumba. Atakaa kwa nyumba I don't. That's my uncle. Hawezi kaa kwa nyumba I don't. He's a man of the house. Kama kitu imeharibika atatengeneza. Atengeneze. Kama kuna kitu inatajika atafanya. But you will never find him. Tianafanya tumeambiwa kibebe. Tiendo endo pike. Unajua kuna sasa angalia. Hapo ni wewe. Yaona. Ibali imetokana, si ndio? Hapa ibali kazi. Sasa hiyo ndio nitakuja nichukue kitu kama ile niende bal nikuje nikanyange juu niende kuseni. Lakini si niambie atibebe mzee ati hiyo bal bi. Kuna mademo amefanya electrical. Atukatangeneza. Wangapi? Lakini mbona hapana? Mbona kuja replace na mimi hiyo? Sasa sikieni basi niwaambie. Oriandri ni mwanamke ameamua kuwa na wanaume wawili. It may happen in several countries. In Kenya, tribe yenye iko dominantly na polyandry ni wa Maasai. Lakini Maasai hiyo ni kitu yenye iko. That is a fact thing. Mama anazana mabwana tofauti kwa sababu ya zile. Akona hiyo sasa hiyo akona hiyo akona wanaume wawili na wako sawa wana feel kwa kufiti. Swali ni je, unataka kuwa na wanaume wawili? Wewe unazotaka kushia mwanamke mmoja na mwanamke mwingine nini? Tini wewe umesema hivyo bro. Wewe ndio wa you are supporting. Shida wako nayo. Okay. Kuna shida. Wako na shida yako. Wana shida. Wewe unaona aje? Wako na uwezo kwa hivyo. Wana shida. Mimi kwa nini hata wewe na wewe? Sasa wewe unazotaka kushia wanaume wawili. Napenda two guys. Kushia two guys. Eh. In what circumstances? Ati kushia two guys. Two guys, yani uko na wanaume wawili. Leki mabuku na mabwana wawili. Leo hiyo akuje kesho wote wafiki. Yeah. Hata uwaweke kwa nyumba wote the two guys. Uwaweke uweke kwa nyumba. Uwaweka. Mbona niweke si, ama? You are rich. Si niwe sasa like husband. Asiezie kama mwanaume. That is one thing. Sasa wewe ukae na mwanaume mmoja ndio pia mwanaume. Kama naweza kujieka ndajieka pia. Si lazima niwekwe. Wacha niwaambie. Hawa ni wale wasichana wenye sasa mimi nawaambia. Tafadhali nikitafuta mabibi. Ukisikia tu bibi anaongea hivi red flag. Andrew Kibe please advise hawa watoto. Ukisikia mwanamke anaongea hivi red flag. Hakuna kitu. And even in the Bible, there's one thing you know. Solomon had many wives, blah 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 blah, but yeah. Never had in the Bible a wife that had many husbands. And even in the Quran there's Abu Murize, nani alikuwa the wisest man? That was nani alikuwa the wisest? Mwenye kwa Bible simjui jina. Na alikuwa na many wives.100 ni sawa.